sura ya 4 ya Mathayo. Tuendeni. Tuendeni pale sura ya 4 ya Mathayo. Sasa wiki iliyopita tulisoma sura ya 4, tukasoma mstari wa kwanza mpaka wangapi? Mpaka wa 5, eh? Si ndio? Leo nitataka tusome sura ya 4 ya Mathayo mstari wa 6 pale tu. Tutasoma hapo afu tutakaakaa hapo kidogo. Mungu awabariki sana watu ambao tulifika siku ya Alhamisi katika ibada. Hey, wangapi anajua kwamba tayari tumeshaanza ibada za katikati na sasa tuna ibada kila siku ya Alhamisi? Wangapi anafahamu hicho kitu? Wangapi alikuwepo siku ya Alhamisi hapa? I say, tulikuwa tupo wengi wengi kidogo. Mbona wanyoshi? Tulikuwepo Alhamisi. Yeye tulikuwepo wengi wengi. Tulianza vizuri. Tulikuwa wengi na ibada ilikuwa nzuri na hata Alhamisi hii ijayo tutaendelea kukutana hapa kwa ajili ya ibada. Sasa siku ya Jumapili ni ibada tu ya Jumapili ya kawaida, alafu siku za Alhamisi ni ibada ya mafundisho. Na tulianza series nzuri kabisa ya somo letu jipya linaitwa The Bread of Life, mkate wa uzima. Na bado hajatoka kwenye hiyo series hapo. Tupo hapo hapo lakini tumehamia ndani kidogo. Sasa hivi hatuangalii tu The Bread of Life, tunaangalia kichwa cha somo lingine ambacho nitakitambulisha hapo mbele, lakini tupo pale pale kwenye The Bread of Life, ndipo mahali tulipo. Sasa wiki iliyopita tuliangalia vizuri kwamba Yesu kabla ya kuanza ile public ministry alipitia experience mbili ambazo zilimtambulisha yeye katika hiyo huduma yake. Na moja ilikuwa ni ubatizo. Alibatizwa na mara baada ya kubatizwa sauti ikasikika kutoka juu mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni. Alafu baada ya pale sura ya 4 inaanza kuelezea kwamba akaingia kwenye majaribu, si ndivyo? Lakini pale tulikaa tukaona vitu vingi sana vya msingi pale ambavyo sidhani kama tutakuwa tuna muda wa kutosha tukisema tuvirudie vyote, lakini kwa haraka haraka tu kwa wale ambao hawakuepo nirudie kwa haraka haraka kwamba baada ya Yesu kubatizwa na sauti kumthibitisha kwamba huyu ni mwana wa Mungu au huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye, msikilizeni, ule uthibitisho au lile neno la uthibitisho ndio lilikuja kuwa sababu ya kwa nini adui amjaribu. Sababu alipokuja kumjaribu akasema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, manake alisimamia kwenye lile lile lililotamkwa kwa ajili yake. Na tupo na watu wengi ndani ya kanisa ambao huwa wanaomba, Mungu nisaidie katika kitu fulani, Mungu nithibitishe mahali fulani kwamba mimi ni mtu fulani. Na Mungu waga mara nyingine achelewi anakuthibitisha, na adui anapokuja kukujaribu kwa sababu ya uthibitisho uliothibitishwa nao unakasirika tena. Unapoomba hatua, manake uwe tayari pia kujaribiwa. Waweza kutusaidia sana. Kwa hiyo tulianza kuangalia pale kwamba ile zile moment za exhortation, ndio zile nyakati za kuinuliwa zilifatana na nyakati za kujaribiwa. Na hii ni kanuni ambayo ipo mara nyingi sana katika maisha. Na tujue kuna kwamba shetani alipomleta Yesu katika point ya Yesu kuharibu au kutakiwa kuharibu maana nzima ya maisha kwa kushusha thamani ya maisha kulinganisha na thamani ya mkate, Yesu aliishinda ile vita. Kwa sababu shetani akamwambia, "Okay, uko na njaa na wewe ni mwana wa Mungu, badili jiwe liwe mkate." Na Yesu akamwambia kwamba, mtu hataishi kwa mkate tu, lakini wanaishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu." Manake shetani alikuwa anamwambia kwamba hakuna maisha isipokuwa ndani ya tumbo lako kuna chakula. Hakuna maisha isipokuwa umeajiriwa na upo kwenye ofisi nzuri na unazunguka pale kuna full kiyoyozi. Hakuna maisha isipokuwa ndani ya mwili wako au katika mwili wako kuna mavazi. Hakuna maisha mpaka pale juu ya kichwa chako pale pana paa lilo kufunika. Na Yesu akamwambia, hapana, hatuishi kwa sababu ya hivi vitu, tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Manake shetani anataka kumleta Yesu katika pointi ya kudogodesha au kuminimize maana nzima ya maisha na kuiweka maana nzima ya maisha katika vitu vidogo vinavyoonekana, mfano chakula, mfano mavazi na vitu kama vile. Na nikatoa mfano siku nyingine, kuna mwana mmoja akamwambia Yesu, "Bwana, niamulie mimi na kakaangu tunapigana kwa sababu ya urithi. Hebu tuambie nani anastahili kuchukua urithi." Alafu Yesu akamwambia kwamba, "Jilindeni na choyo kwa sababu uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyonavyo." Manake nje na kazi yako, nje na chakula unachokula kila siku, nje na biashara unayoifanya, kipo kitu kinachofanya wewe uwe hai ambacho ni tofauti kabisa na hiyo kazi. Tofauti kabisa na hiyo biashara. Tofauti kabisa na kila kitu. Ndipo mahali ambapo tulikuwa tunaangalia. Sasa sitaki kukaa sana pale kwa sababu leo sitachukua muda mrefu sana. Sasa siku ya Alhamisi tulianza kichwa kingine chini ya kile kichwa cha Bread of Life, tulianza kichwa kingine ambacho tulikiita When the Devil Quotes Scriptures, kwamba pale shetani anaponukuu maandiko matakatifu, ndipo mahali tulipoanza. Mimi natakiwa nifanyaje pale shetani anaponukuu maandiko matakatifu? Na nilizungumza mfano na narudia hapa kila mmoja aweze kufikiria, unaingia katika vita ya kiroho pengine au upo katika vita ya kiroho,
Na neno linatuambia katika kitabu cha Efeso sura ya 6 kwamba neno ni upanga. Kwa hiyo moja kati ya silaha ambazo nitazitumia kupigana ile vita ni neno la Mungu. Kwa hiyo naingia ndani ya hii vita nikiwa na uhakika kwamba nitatumia neno la Mungu kumwangusha mjaribu, si ndio? Lakini kwa bahati mbaya nakuta mjaribu anatumia neno kunijaribu. Hapo mimi natakiwa nifanyaje? Natakiwa ni enende vipi? Natakiwa ni respond vipi? Na tukazungumza vizuri kitabu cha Mathayo ambacho tunakisoma sasa hivi hapa, sura ya 4 mstari wa 6. Tuendeni pale Mathayo 4:6 anasemaje? Anasema hivi, tunaweza tukasoma tuko pamoja? Sote tuko na Biblia, si ndio? Haya, wenye Biblia tufungueni pale Mathayo 4:6. 1, 2, 3 tuliopata anasema, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Na haya maneno katika mstari wa 6 ambao shetani anamwambia Yesu ni maneno ambayo hayatoi kichwani mwake, ni maneno ambayo anayanukuu, anayakoti kutoka kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 91, si ndivyo? Ni sura ya 91 mstari wa 11. Ni sawa, nipo sawa? Tulikuwa Alhamisi. Mstari wa 11 ndio anazungumza vile. Na nikazungumza wiki iliyopita na siku ya Alhamisi pia nikasema kwamba kati ya vitu ambavyo shetani haogopi ni uwezo wako wa kukariri na kuyakumbuka maandiko. Haogopi hicho kitu. Na kibaya zaidi ni kwamba wengi tunapofundishwa na wahubiri wetu kwamba tuombe kulingana na neno la Mungu, wengi waga tunashindwa kuwaelewa, au pengine wao wanatusisitiza tofauti na vile tunavyotakiwa kusisitizwa. Wengi wao tunadhani kwamba kuomba sawa na neno la Mungu ni kukoti maandiko mengi katikati ya maombi. Mungu, niko mbele zako kama ulivyosema katika nani. Hapana, hiyo haimtishi shetani wala imuogopeshi. Na ndio maana enzi zetu za huko nyuma, enzi za ujinga, tulikuwa tunalala na Biblia kidhani kwamba shetani ataogopa au wachawi ataogopa kuja usiku kutukaba. Kwa nini? Kwa sababu mwana amelala na Biblia. Kwa hata ukiwa na kemea unasema kwa jina la Yesu namuonyeshia Biblia. Ukiamini kwamba ni neno la Mungu, kwa shetani analogopa neno la Mungu. Tumeishi katika maisha hayo muda mrefu sana. Tumedhani kwamba kukariri kwetu na kuyafahamu maandiko kunaweza kukamtisha shetani. Sikia nikupe siri ambayo pengine ulikuwa hujui. Anayafahamu maandiko mengi kuliko hata unayoyafahamu wewe pengine. Sio, mnaelewa kinachozungumza? Kitabu cha Yakobo kinazungumza hivyo sura ya 2 mstari wa 19. Anasema kwamba wewe unamwamini Mungu, unafanya kitu kizuri kabisa wala ukosei. Mashetani nao wanaamini tena na kutetemeka mbele za Mungu. Isipokuwa tu kwamba imani walionayo ni tofauti na yako. Sisi imani yetu ni saving faith, ndio inatuokoa. Na kinachofanya tuwe na utisho mbele hata ya adui ni wokovu tulionao. Ingawa hata ogopa kutujaribu kwa sababu ya wokovu. Tena wokovu wetu ndio itakuwa sababu ya kwa nini yeye anatakiwa kutujaribu. Akamwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, manake mimi siogopi pia kuwa mwana wa Mungu, wala sina mashaka naye kuwa mwana wa Mungu. Tendo la yeye kuwa mwana wa Mungu ndio linanivuta mimi kukujaribu wewe. Ndio maana nzima kichoko kinatokea pale. Kwa hiyo sasa tukawa tumeangalia shetani anakota maandiko, alafu anamjaribu Yesu kwa maandiko, alafu Yesu naye anamjibu shetani kwa maandiko. Na hii inatuleta katika pointi ya kufikiria na kuchanganyikiwa sana. Ina maana hii Biblia inakinzana? Neno la Mungu linakinzana? Kama shetani anaweza akasema hivi, alafu Yesu akajibu hivi, akampinga shetani kupitia maandiko hayo hayo. Je, neno linakinzana? Waga natoa mfano mara nyingi na acheni nirudie tena hapa kabla siingie ndani. Wakati mwingine nilienda kumhubiria rafiki yangu mmoja, tukawa tunazungumza kuhusiana na habari za mambo ya ulevi na vitu kama vile. Alafu yeye akana toa mtazamo wa Biblia juu ya hilo, na mimi pia nikaanza toa mtazamo wa Biblia. Mimi nikakoti vifungo vya kutosha tu vifungu kwamba ulevi ni kitu ambacho maandiko yameyapiga, yamekataza, yamepiga marufuku. Alafu jamaa akawa na maandiko mengi kuzidi yangu kunionyesha kwamba ulevi ni kitu ambacho maandiko hayakatazi kabisa. Na nikatoka pale nikiwa nimechanganyikiwa, yani sasa kwa ina maana kuna vitu tunajichelewesha tu hapa duniani. Sasa situnge kunywa tu. Nikawa nimechanganyikiwa, nadhani pale pale wakati ambao nimechanganyikiwa, nafikiri shetani alikuwa kwenye hali gani? Nafikiri shetani alikuwa kwenye hali gani? Alikuwa na furahi. Kwa sababu amefanikiwa kunifanya nifanyaje? Nichanganyikiwe. Na hiyo ndio lengo la adui. Anapokota maandiko na kukuletea, lengo lake ni kukufanya wewe uchanganyikiwe. Ufike pointi ya kujiuliza kwamba hivi, huyu Mungu anaweza kweli akaniambia nisile haya matunda kwa sababu tu hataki mimi niwe kama yeye? Kweli? Ndio pointi ambayo nataka kukuleta pale. Nataka kukuleta katika pointi ambayo utadoubt ukweli wa neno la Mungu. Ndio pointi ambayo nataka kukuleta pale. Tuliangalia siku ya Alhamisi na sina haja ya kurudia sana hapa. Sasa kitu cha msingi ni kwamba shetani anapokota andiko kukuletea,
Manake lazima wewe uhakikishe uko na right interpretation, upo na tafsiri sahihi ya lile andiko. Ukikosa tafsiri sahihi umeingia katika mtego. Kwa nini nasema natokea kuwa na tafsiri sahihi? Kwa sababu siku zote hajawahi kukote andiko na asili distort hajawahi. Narudia tena. Hakuna siku ambayo shetani amewahi kukuletea andiko hata wewe kwamba aiba tu bwana, si unasaidia familia hapa, asiyependa familia ni mbaya kuliko mchawi. Chukua hiyo kamnulie mtoto nguo. Hawezi akaleta andiko ambalo hajalitwist. Kila andiko analileta lazima awe amelitwist. Na ndio maana inatakiwa wewe ufahamu tafsiri na maana sahihi ya hilo andiko. Kwa sababu yeye ni baba wa uongo na maandiko yanazungumza hivyo. Ni rahisi sana kufahamu uongo ni upi kama ndani yako kuna kweli. Ni rahisi sana kufahamu uongo ni upi. Na wengi huaga hatufahamu kwamba uongo ni ukweli uliochakachuliwa kidogo tu. Na ndio maana shetani anapokota maandiko huwa anawakamata Wakristo wengi sana, kwa sababu analileta andiko kama ni kweli vile. Hebu fikiria hapa, anapomwambia Yesu, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, since you are the son of God, hebu badili kwanza jiwe kuwa mkate. Angalia mazingira yalikuwa anamtengenezea hapa. Yesu alikuwa ameshabatizwa, amejazwa Roho Mtakatifu, alafu sasa anaingia nyikani. Nilizungumza wiki iliyopita kwamba Mungu alimwexpose katika mazingira ya kujaribiwa, ingawa sio Mungu alikuwa anamjaribu. Kwa Mungu alimwacha Yesu aende nyikani, alafu kule akakutana na mjaribu, na mjaribu akaanza kumjaribu. Angalia hapa, na nyika kibiblia, nyika ni mahali ambapo mtu tunaweza tukasema kwamba ametupwa, pengine anadhani yuko mbali na uwepo wa Mungu, ni sehemu ya upweke, mara nyingine inaweza ni sehemu ya kuandaliwa kwa ajili ya utukufu wa mbele. Ni mahali ambapo mtu anakuwa yuko peke yake kabisa. Yuko peke yake. Alafu shetani anakuja kumwambia Yesu, wewe ni mwana wa Mungu. Na wewe kama mwana wa Mungu haustahili kuishi upweke unaohisi. Sasa wewe kama mwana wa Mungu unashindaje kubadili jiwe kuwa mkate? Kwa sababu ni kama vile baba yako yuko mbali na wewe katika hali. Manake shetani alikuwa anamjaribu Yesu kutumia uwezo wake nje na mapenzi ya Mungu. Ndio kitu ambacho alikuwa anakifanya pale. You are too special kukaa na njaa mzee. Wewe ni mwana wa Mungu. You are too special kukaa na njaa. Mara ngapi shetani amesha kutuambia hii kauli afu tukajua tumeact tofauti. Wewe umeokoka mzee. You are too special kulala njaa mwanangu. Unaanzaje kulala njaa na umeokoka? Huyu Mungu wako hakupendi. Na wewe unajaa pale, anakuvuta na kujaza, kisha kujaza umejaa. Hamjai kuona kuna watu ambao okay. Sasa sitaki niingie sana hapo ndani, lakini tumekuwasikia watu ambao wanasema mimi nimeokoka na nampenda Mungu na kamwe siwezi kuumwa. Tumekuwasikia watu. Sasa sitaki nizungumze sana kwamba wapo sahihi au hawapo sahihi. Naamini kwamba kuna point ambayo Mungu huwa anatengeneza makubaliano binafsi na mtu. Anaweza akakwambia mzee, wewe utatembea na mimi duniani hapa tangu mwanzo wa kuzaliwa kwako mpaka kufa, hautakuja kuumwa. Nakubali hao, inaweza katokea, ingawa sio mara nyingi sana. Lakini sitaki ufahamu kae ndani ya kila mtu aliyeokoka kwamba as long as nimeokoka mimi ni mtu special sana, hata kuumwa siwezi kuumwa. Hata kulala njaa siwezi kulala njaa. Hata kukosa ada siwezi kukosa. Na shetani amekuwa akituvuta na kutuleta katika hiyo point, atuambia you are too special mzee, unakosaje ada na umeokoka? Unahangaikaje kodi ya nyumba na umeokoka? Hebu jaribu kutumia njia hii. Na ndio point ambayo shetani alikuwa anamvuta Yesu pale. You are too special kukaa na njaa akati wewe ni mwana wa Mungu na mawe yamekuzunguka kiasi ambacho unaweza akasema jiwe kuwa mkate, na jiwe likawa mkate na ukala. Siku nyingine Petro aliwahi pia kufanya hichi kitu. Nataka nimalize hapa, sina muda mrefu. Petro aliwahi kufanya hichi kitu. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 kuanzia mstari wa 16, Yesu aliwahi kuuliza wanafunzi wake, akauliza huko nje watu wanasema mimi ni nani? Watu wakaangaika, wewe ni Yeremia, wewe ni Elia, wewe ni yule nabii ajaye, wewe ni hivi na vile. Alafu akatokea bwana Simon Petro akasema wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Alafu Yesu akasema, "Ah Petro, sio mwili wala damu yako vilivyofunuliwa haya, ni Mungu mwenyewe amekufunulia." Ukisoma pale mistari ya mbele, Yesu akawa anawaambia wanafunzi wake, "Sasa mimi inabidi bwana niwe tayari kufa kwa sababu mbele yangu ipo mauti na vitu kama vile." Alafu yule Petro akaja akamwambia Yesu, "Hapana, you are too special to die. Hawezi kufa kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu uliye hai, hawezi kufa." Alafu Yesu akamwambia, "Rudi nyuma shetani, wewe ni kikwazo kwangu." Petro alikuwa anaongea uongo kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Ilikuwa ni kweli, si ndio? Petro alikuwa anaongea uongo kwamba Yesu sio mtu maalum. Ni kweli, lakini ushuhuda wake ulikuwa unakinzana na maana halisi ya kile ambacho Kristo alikuja kukifanya hapa duniani. Ndio maana Kristo akamwambia kwamba rudi nyuma shetani, kwa sababu wewe ni kikwazo kwangu. Maana yake wewe ni kizuizi kwangu. Na hiyo ndio point ambayo shetani mara nyingi amekuwa
akituleta. Amekuwa akituleta katika pointi ambayo tutaangalia umaalumu wetu sana kuliko kuliangalia kusudi la Mungu. Wakati Yesu anaondoka, wale wanafunzi wake akamwambia hivi, mzee, huu ndio wakati ambao nawarudishia Israel ufalme. Kwa nini? Kwa sababu akili zao zilikuwa zipo kufikiria juu ya ufalme wa kisiasa sana, kwamba hivi ndio wakati ambao naturudishia umaalumu tuliwahi kutembea nao katika historia huko nyuma, ili tuanze ku exercise power kwa watu ambao walikuwa wanatutawala kisiasa ndio wakati huu. Lakini lengo la Yesu alikuwa kurudisha ufalme wa namna hiyo. Katika jaribu la pili akampeleka katika kinara cha hekalu. Na tunajua kwamba hekaluni ni mahali ambapo Mungu aliahidi kwamba uwepo wake utakuwepo hapo mara nyingi na kwa nguvu zake zote hapo hekaluni. Alafu ni kama vile shetani akamwambia, "Okay, nimekutoa kule nyikani ambako ulikuwa mbali na baba, sasa nimekuleta karibu sana na Mungu kwa sababu yupo hapa hekaluni. Hebu jirushe mpaka chini kwa sababu yeye yupo hapa atakudaka." Yesu yupo. Ruka. Alafu Yesu akamwambia kwamba hapana, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Andiko lile lile kwamba nitakuagizia malaika wa kulinde, hata ukijikwaa mguu wako atakuokota, atakuokoa, lile lile likitumika nje na makusudi ya Mungu linakuwa ni kumjaribu Bwana Mungu. Kuna andiko ambapo nasema kwamba tutakanyaga vichwa vya nge na nyoka, si ndio? Tutakula vitu vya kufisha hata vyenye sumu havitatudhuru, si ndio? Andiko hilo hilo tukilitumia nje na ile context ya pale, tunaenda kumjaribu Mungu. Fikiria sasa hivi hapa tunafanya maombi, "Hey Mungu, hawa watu wabariki sasa." Lile andiko linazungumza 1, 2, 3. Jamani, tuende tukanywe sumu sasa hivi hapa. Kila mtu ajichagulie kiduka chake, achukue sumu ya panya tukale, kwa sababu andiko limezungumza. Hiyo itakuwa ni bonge moja la ujinga. Lakini sio kwamba Mungu hajatuhakikishia ulinzi, ametuhakikishia ulinzi, lakini sio katika mazingira ya jinsi hiyo ya kumjaribu. Na ndio kitu ambacho Yesu alikuwa anamwambia shetani hapa. Kwa hiyo ukigundua vizuri au ukiangalia vizuri, utagundua kwamba vita iliyokuwepo kati ya Yesu na adui ni vita ya kujua maana ya nini andiko linazungumza. Na watu wengi tumekamatwa hapo sasa hivi. Angalia sehemu kubwa, karibia 90% au 99% ya imani ambazo unaziona sasa hivi, sijui machumvi, manini, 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 ni kwa sababu watu hawafahamu tafsiri halisi ya neno la Mungu. Hafahamu neno linazungumza nini. Kwa ni rahisi sana kudakwa pale. Unafahamu kwamba uongo ukizungumza masikioni mwako karibia mara 100 unaweza ukaa ukweli. Fikiria shetani anamwambia Yesu, "Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Fanya bonye vita. Wewe ni mwana wa Mungu." Na ni kweli Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Wala sio uongo, ni kweli. Alikuwa mwana wa Mungu. Alafu anamwambia fanya 1, 2, 3. Manake pale kuna kamtego kadogo tu ambako kalikuwepo pale, kitu ambacho Yesu itakiwa awe na tafsiri sahihi ya kujua namna ya kutegua ule mtego. Sasa leo nataka nizungumzie vitu vinne tu, lakini hapa mimi nitazungumza vitatu tu ambavyo ni vya msingi sana. Mara nyingi tumekuwa nilizungumza hiki iliyopita, na hapa narudia haraka haraka inianze kuzungumza kile ambacho nitakizungumzia leo, kwamba tumekuwa na tatizo ndani ya kanisa, pamoja na tatizo kubwa sana la watu, hasa waumini, kudhani kwamba swala la kufahamu maandiko na kujua maandiko yanamaanisha nini ni swala ambalo lipo limited kwa viongozi tu wa kanisa peke yake. Hili ni tatizo kubwa sana ndani ya kanisa, ni tatizo baya sana. Watu wanafikiria kwamba wajibu wa kufahamu ili andiko linamaanisha nini ni wajibu wa mchungaji peke yake. Kwa mimi nitakuja pale kanisani, nitasikiliza kile mchungaji alichofunuliwa, na baada ya pale nitaondoka. Na maana kwa miaka mingi sana tumekuwa tukinyweshwa tu maziwa, tukilishwa tu, na sisi wenyewe hatukui, kwa sababu hatujakuwa na uwezo wa kusimama katika maarifa, kuyatafuta maarifa na kuyafanyia kazi, kwa sababu tumeusogeza huo wajibu kwa watu ambao tulidhani kwamba ni watu maalum sana. Siku nyingine taifa la Israeli wao kufanya ile jaribio, wakamwambia Musa, "Sisi tumechoka wewe kuzungumza na Mungu mara zote. Sisi leo tunataka tuzungumze na Mungu. Kwa hiyo mwambie Mungu." Jamaa wanataka leo akusikie moja kwa moja. Musa akasema, "Mna tatizo?" Akaenda akamwambia Mungu, "Bwana, watu wamesema leo nataka kuzungumza na wewe." Mungu akamwambia, "Mna tatizo, waambie wajiandae." Watu wakajiandaa, wakasimama katika mlima, wamsubirie Mungu azungumze. Mungu aliposhuka, maandiko yanazungumza, hata kabla hajashuka, maandiko yanazungumza kwamba kukatokea radi na ngurumo na kila kitu. Alafu angalia watu wachokizungumza. Hao watu wakasema, "Musa, kuanzia leo wewe zungumza na Mungu, uje kutupa sisi taarifa. Sisi hatuwezi kuzungumza na Mungu wako, hatutaki kuzungumza naye." Maana yake jamaa walijiepusha na wajibu wa kumsikiliza na kumtafuta Mungu, wakautoa ule wajibu kwa Musa peke yake. Sana jaribu kufikiria kama Musa angekuwa ni mpiga hela kama wapiga hela waliopo leo, wale jamaa wangekoma. Kama Musa asingekuwa mwaminifu kukipeleka kile ambacho Mungu anamwambia siku zote, wale jamaa wangeisoma namba.
Lakini Musa alikuwa mwaminifu, lakini je, hawa watu walikuwa kiroho? Hawakuwa kuwa kiroho. Hata mara nyingine katika maandiko, maandiko yanatukumbusha katika kitabu cha Korinto wa kwanza nadhani sura ya 10, anasema kwamba msije mkawa kama Waisraeli ambao nilipokuwa nawatoa katika nchi yao, nikawa nawalisha njiani, wakawa wanafurahia, alafu baadaye kukutana na matatizo kidogo, wanasahau kabisa kwamba mimi niliwahi kuwalisha, afa naingia kwenye kunalaumu. Kwa nini? Kwa sababu jamaa walikuwa hawajakuwa kiroho. Kwa nini hawakukuwa kiroho? Kwa sababu walitoa wajibu wa kumtafuta Mungu kwa viongozi wao na sio kwao wao kama wao. Siku ya Alhamisi tuliangalia namna ambavyo kanisa na kila mtu aliyeokoka ana wajibu wa kupima hata maneno ya unabii wa nabii yeyote yule. Kuyapima, je, yanalingana na neno la Mungu? Haiwezekani kila unachoambiwa tu wewe ni mstari wa kwanza. Kila unachoambiwa hauna hata muda wa kupima hivi hichi kweli ni mapenzi ya Mungu au si mapenzi ya Mungu. Mimi sishangaagi ninapoona watu wanalishwa majani, wanaombewa wanalishwa majani, wananyoshwa deto kusafishwa dhambi zao. Sishangai kwa sababu wamejiepusha na huo wajibu wa kumtafuta na kumsikiliza Mungu na wamepeleka huo wajibu kwa viongozi wao. Na hao viongozi wao wanawamistreat kwa sababu hao jamaa wamejiepusha na wajibu wao. Ndani ya kanisa lipo tatizo kubwa sana, na hata hapa ninapozungumza juu ya umuhimu wa kufahamu maandiko, kuna watu wanasema kwamba mimi sio mhubiri wala sitakuja kusimama madhabahuni kuhubiri. Kwa nini niyafahamu maandiko? Kwa nini nifahamu? Kwa nini nina muda wa kutafuta maana halisi au tafsiri halisi ya maandiko? Na ndio maana tunakuwaga rahisi sana kujaribiwa. Shetani akija tu na andiko fulani kuthibitisha ule uovu wake, sisi tunaingia pale kwa sababu tunaamini kwamba chochote ambacho maandiko yanazungumza ni sahihi. Okay, sio uongo, ni sahihi kabisa. Lakini shetani kwa uongo wake anaweza akafanya maandiko yaseme chochote ambacho yeye anataka yaseme. Chochote kile. Twende hapo 9:7 mhubiri. Amen. Wewe enyenda zako, uli chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka, kwa kuwa Mungu amekwisha kukubali chako. Sasa fikiria, unakutana na haka kaandiko, umetoka jioni kazini, umechoka kama nini, alafu unapigwa na haka kaandiko kwamba wewe enyenda zako, uli chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka, kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako. Lakini ukisoma pale mbele anazungumza tofauti kabisa, si ndio? Anazungumza tofauti, manake hii ilikuwa ni lugha ni kama ya kukejeli. Au usimepiga kazi mzee, usimepata choko na kutafuta. Kale wewe. Kwa sababu hauna kitu cha maana cha kufanya zaidi ya kufanya kazi, kupata mshahara, kulewa na kesho tena kurudi kazini. Ndio kitu ambacho maandiko haya yanazungumza. Lakini fikiria unapigwa na kaandiko kamoja. Tukaandiko tukamoja kwa unapigwa nako pap na hauna tafsiri sahihi, hauna maarifa sahihi, unafanyaje hapo? Tayari ushapotea, na mara nyingi tushapotezwa sana katika namna kama hizi, si ndio? Wangapi wanakiri kwamba shai kupotezwa katika namna kama hizi? Nyosha tu, hata kuuliza umepotezwa katika nini. Sawa, kwa wengi watu nadhani kwamba sina haja ya kujua neno la Mungu kwa sababu mimi sio mhubiri, sio minister mimi. Sina hiyo haja. Na mara nyingine wakati tumekuwa tukijiuliza swali hili kwamba am I qualified enough? Mimi na qualifications za kutosha kufahamu neno la Mungu kweli mimi? Yaani nifahamu neno la Mungu ili weje? Kwa sababu tumeshazi limit akili zetu kwamba mtu anayefahamu neno la Mungu anatakiwa kuwa mhubiri tu. Yaani yeye kazi yake ni kuhubiri. Hapana. Na hii kitu hapa TTM inatakiwa itoke katika jina Yesu Kristo. Uzuri sijai kuiona. Nimeona watu wengi ambao wana shauku kubwa sana ya kujifunza na namtukuza Mungu juu ya hilo. Sana ni ngumu sana sasa hivi kukutana kwenye ibada jioni kama hivi, hamna tamasha, hamna mwimbaji yote anakuja hapa, alafu tukawa na idadi hii. Ni kitu kigumu sana. Hii ni shauku ya mioyo ya watu kujifunza, na mtukuza sana Mungu kwa ajili yenu sana. Sasa huwa tunajiuliza hili swali, mimi nina qualifications za kutosha kweli kufahamu neno? Na hapa mimi nataka nizungumze vitu vinne vinavyoonyesha kwamba wewe una kila sababu ya kufahamu neno la Mungu na kusimama kibinafsi kabisa, pasipo msaada wa mchungaji, pasipo msaada wa nani, kulisoma neno la Mungu na kusimama katika imani. Unajua wengi tumekuwa tukidhani kwamba maombi yanayofanya kazi ni maombi ya mchungaji peke yake. Yaani mchungaji anaponiombea mimi hapo lazima tu nitatoka, yani akiniombea tu mchungaji mimi nimetoka. Okay, sio kitu kibaya, lakini sio kweli. Sio kweli. Hata wewe mwenyewe unaweza kujiombea kabisa na ukaja tu ukatoa ushuhuda hapa kanisani, "Ah mzee bwana, nilibanwa siku fulani nikajiombea mwenyewe nikawa vizuri." Kwa nini tumekuwa tukidhani hivyo muda mrefu? Kwa nini? Kwa sababu hatukui, tunadhani kwamba huu wajibu wa kulitafuta neno sio wajibu wetu, ni wajibu wa watu wengine. Okay. Jambo la kwanza ambalo linaonyesha kwamba wewe unatakiwa kulifahamu neno la Mungu na uko na qualifications zote za kufahamu neno la Mungu na kusimama katika misingi hiyo kibinafsi, ni ukweli kwamba umeokoka au umezaliwa mara ya pili. Yaani kama tu umeokoka
haujiepushi na wajibu wa kulifahamu neno la Mungu hata siku moja. Jana nikawa wakati naandaa hili somo nikana asiana na Dr. Mwasiposia, nikamuuliza brother, hivi ni nyakati zipi ambazo huaga ni za hatari sana kwa mtoto? Nyakati ambazo yupo ndani ya tumbo la mama au nyakati ambazo tayari ameshazaliwa? Mwasiposia akaniambia, bro, mtoto akizaliwa ndio yupo katika hatari zaidi kuliko akiwa katika tumbo la mama. Sasa sitaki kuelezea maana ya kuwa katika tumbo la mama kwa mtu ambaye ameokoka au hajaokoka ni ipi, lakini nataka nizungumzie juu ya kuzaliwa mara ya pili, si ndivyo? Maana ya kuwa regenerated. Mtu anapozaliwa mara ya pili kutoka kwenye ulimwengu wa giza na kuja kwenye ulimwengu wa nuru, manake amekuwa exposed katika kila aina ya vita ya adui. Amekuwa exposed. Yani hakuna mahali ambapo utajificha na vita yoyote ya kiroho. As long as umetangaza wokovu na umesema kwamba mimi nimeokoka, tayari umekuwa exposed katika mazingira ya vita na hautaikwepa vita kwa namna yoyote. Kwa kama vita ni uhakika, manake pia unatakiwa kujifunza namna ya kuzitumia silaha kwa ajili ya kupigana hiyo vita. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Kuna mtu ambaye ananielewa hapa tunachozungumza? Kuna mtu ambaye anielewa? Yaani wokovu wako ni sababu tosha ya kwa nini adui anatakiwa kujaribu. Wokovu wako ni sababu tosha ya kwa nini unatakiwa kuwa kushindana na tamaa zako zilizopita. Wokovu wako ni sababu tosha ya kwa nini umekuwa exposed katika hali zote za hatari zinazotaka kutoka kwa Kristo. Wokovu wako ni sababu tosha, lakini pia wokovu wako ni uhakika tosha wa ushindi pale utakapokubali Kristo akushindie. Sasa unapozaliwa manake umekuwa exposed katika ukweli fulani, manake sasa upo katika ulimwengu ambao una uhakika wa kupokea maarifa na taarifa zote sawa na aina ya ulimwengu uliozaliwa. Hichi ni kitu cha msingi sana. Kuzaliwa mara ya pili manake ni kutoka katika ulimwengu ambao haukuwa na maarifa juu ya ukweli fulani, na sasa hivi umekuwa exposed katika ulimwengu ambao unatakiwa kuwa na maarifa ya ukweli fulani, na ukikosa yale maarifa hauwezi kutembea. Hawezi kukua. Poa anaandika siku nyingine kwamba nilipokuwa mtoto niliongea kama mtoto. Nikaishi kama mtoto. Lakini hapa ninavyokuwa siwezi nikafanya mambo ya kitoto. Nikana kumbuka siku nyingine ndugu yangu mjomba wa taifa Mrisho Mpoto akana anaongea maneno kwamba maneno ya kitoto watoto wakiambiana wanacheza. Alafu maneno ya kitoto sijui mtoto akimwambia mkubwa sijui maana yake sijui ni nini. Okay. Alafu akasema maana yake mtoto anakuwa, yes. Alafu maneno ya kitoto wakubwa wakianza kuambiana wenyewe kwa wenyewe vitu vya kitoto, tunaona hapa kuna tatizo. Na ndio tatizo ambalo lipo ndani ya kanisa. Yaani kuna watu ambao wameokoka na wapo ndani ya wokovu kwa muda mrefu, lakini mambo wanayofanya ya kitoto kabisa. Na Mungu atusaidie sana katika hilo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu ambaye hajaokoka ufahamu wake umekuwa limited. Hawezi akalielewa neno la Mungu hata kidogo. Nitazungumza kitu hapo utanielewa. Hawezi akalielewa neno la Mungu. Anaweza akalielewa intellectually kwa maana ya hapa tu kwenye akili zake, lakini halitaweka athari yoyote katika maisha yake. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, twendeni pale mara moja. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 14. Maandiko yanazungumza hivi. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 14. Anasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu. Anaposema mwanadamu wa tabia ya asili, manake ni mtu ambaye yuko ajawa regenerated, hajazaliwa upya, manake yupo na tabia ile ile ya dhambi, yupo na hali ile ya dhambi na hajazaliwa upya. Anasema mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Manake katika baadhi ya tafsiri za Kiingereza nasema kwamba they are spiritual discerned, yanatambulikana, yanajulikana kwa namna ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote. Mtu wa rohoni huyatambua yote. Manake unapokuwa umeokoka, umekuwa tayari exposed katika ukweli na uhakika kwamba lolote ambalo Roho Mtakatifu atazungumza na wewe kwa sababu tu umeokoka utalielewa. Kwa unapokuwa upo katika pointi ambayo mwaka wa kwanza unapita uelewi neno la Mungu, wala ujihisi kama unatakiwa kuelewa neno la Mungu, manake uzembe ni wa kwako. Sio kwamba Mungu azungumzi na wewe. Mimi nimeshuhudia Mungu akizungumza na watu ambao hawana muda mrefu katika wokovu. Yaani jana kaokoka, leo Mungu anazungumza naye vizuri kabisa. Na huyu mtu anaendelea kukua, akiendelea kujifunza nani na kumsikia Mungu.
Asema mtu wa tabia ya asili, mtu ambaye hajaokoka, hawezi kufahamu neno la Mungu kwa sababu akili yake iko limited katika namna kubwa mbili. Namna ya kwanza manake hawezi kuyapokea mambo ya roho. Hawezi kuyapokea mambo ya roho. Na huku kupokea ambako na Biblia inazungumzia hapa sio tu kupokea kama ambavyo unaweza ukapewa kitu na kukichukua, manake ni kuyapokea kwa shauku ili yafanyike sehemu ya maisha yako. Hamjai kuona watu ambao wanafahamu sana Biblia na hawajaokoka wala mpendi kabisa wa Kristo. Hajaona hicho kitu. Lakini ukikaa naye mezani kwenye swali zima la maandiko anaweza taka kuangusha na wewe. Ni kweli ameifahamu kweli intellectually hapa kichwani tu, lakini haijaleta badiliko lolote ndani ya roho yake. Na sasa hili ndio tatizo kubwa lililopo. Ndani ya kanisa tupo na watu ambao wanajua maandiko mengi sana kwa kichwa, lakini ndani ya roho zao hakuna badiliko. Na kwa sababu ndani yao hakuna badiliko na wanajua vitu vingi, wanajiridhisha kwamba mimi najua vitu vingi bwana. Hivi meshagundua kwamba watu ambao wanajua mambo mengi sana ndio watu wa kwanza kukosoa vitu vingi sana. Hapa hakutakiwa kufanya hivi. Hapa hakutakiwa kiwa hivi. Hakutakiwa kwa hivi. Paulo anaandika katika Korinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza B nadhani anasema kwamba maana ujuzi unaleta majivuno, lakini upendo unafanyaje? Unajenga. Kwa jamaa akili zao ambao hawajamjua Kristo wanaweza kabisa wakasoma neno la Mungu na wakaelewa kwa maana nzima tu ya kiufahamu wa akili, kumemorize, kukumbuka hivyo vitu na kila kitu, lakini visilete athari katika maisha zao. Kwa nini? Kwa sababu hawajavipokea ili viwe sehemu ya maisha yao. Jambo la pili ni kwamba hawawezi wakalifahamu neno la Mungu kwa sababu hawawezi wakalielewa. Mentally wanaweza kulielewa, lakini spiritually hawawezi kulielewa. Na maandiko yanazungumza hivi, angalia maandiko yanavyozungumza. Maandiko yanazungumza hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 19 kwamba mtu anapolisikia neno la ufalme na asilielewe, huja muovu kulitoa lililopandwa ndani yake. Na hapa ukisoma mistari ya nyuma pale utagundua kwamba Yesu alikuwa anahubiri kwa mifano. Alafu wanafunzi wake anamuuliza hivi, mzee, kwa nini unazungumza na hawa jamaa kwa mifano? Akasema mimi nazungumza nao kwa mifano kwa sababu wanajifanya wanajua vitu vingi sana. Na hawajui lolote. Kwa nini nazungumza nao kwa mifano? Wanapomuuliza hawa Mafarisayo na watu wengine wana sheria na kila kitu, wanapomuuliza Yesu maswali, kama mnakumbuka vizuri, huwa wanamuuliza kwa kukoti maandiko. Kuonesha kwamba hawa jamaa wana uwezo mkubwa wa kukariri na kumemorize maandiko. Lakini hapa hamna kitu. Wanakoti maandiko. Musa aliandika 1, 2, 3. Wewe unasemaje? Alafu Yesu akilipiga lile katika ukweli ambao wao natakiwa upokee ule ukweli kiroho, wanapagaa wote. Wote wanapagaa. Kwa nini? Kwa sababu hapa walikuwa wanaelewa, lakini hapa hamna kitu. Sasa shetani haogopi uelewa wako wa hapa. Haogopi kabisa. Uelewa wako wa maandiko ukiishia hapa, maandiko yataendelea kuwa maandiko. Uelewa wako wa maandiko ukija hapa, maandiko yanakuwa neno la Mungu ndani yako. Maandiko yanazungumza nini katika kitabu cha Wakorintho wa 2 sura ya 3 mstari wa 6 kwamba andiko linaua lakini roho anauisha. Kwa andiko hilo linaweza lika, yani kwa andiko mtu anaweza akapata sababu ya kumchukia jirani yake na andiko likamsupport katika hiyo. Si ni swala tu la kutafuta kaandiko kana kuunga pale jino kwa jino, mzee. Simeisha hiyo. Sasa nitake nini kingine? Na maandiko ameshaniambia. Utashangaa siku nyingine hata waganga wanatumia Biblia. Na Alhamisi nizungumza kitu ambacho kinanisikitisha sana. Ndani ya kanisa tupo na watu ambao ni manabii, lakini sio manabii, ni waaguzi kwa jina la Biblia. Mtu anafungua Biblia, wao wanaridhika, nipo pale, wanasoma na Biblia, wanamtaja na Yesu. Ha? Hiyo inatosha? Haitoshi. Haitoshi. Kwa sababu kwamba hawa jamaa walikuwa wanataka kujua namna Yesu anavyoelewa maandiko, wakawa wanampima pima Yesu kwa kumuuliza maswali. Musa vina vile. Wewe unasemaje? Yesu akamwambia wanafunzi wake, jamaa mimi siku zote nitawaambia tu mifano, hawatanielewa hawa. Lakini nyie nitawafunulia ukweli. Anasema mtu akiyasikia maneno ya ufalme na asiyaelewe, huja muovu kuyatwa yaliyopandwa ndani yake. Kwa hiyo jamaa hapa anabaki na kumbukumbu zote, lakini hapa hamna kitu. Hatari, hii ni hatari kuliko hatari zote kabisa. Mtu anaweza akafa kiroho huku akiwa anakumbuka maandiko yote kichwani. Na amekufa kiroho. Hii si jambo la hatari sana? Na mtu kama huyu akiwa anajipima mwenyewe kwa okay, wanasema nimekufa kiroho. Mathayo ngapi inasemaje? Inasema hivi na hivi. Isaya inasemaje? Inasema sijafa, nakumbuka maandiko yote. Hii ndio hatari iliyopo. Hii ndio hatari iliyopo. Kwa hawezi kuelewa kwa sababu anayapokea tu kwa ufahamu wa kawaida, lakini hayapokei kama
ukweli na kuyakubali kama ukweli ambao natakiwa kuyapima maisha yake. Na rudi ile andiko tuweze kuelewa vizuri. Anasema hivi Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwa tupo na watu wengi ambao wanayafahamu haya mambo kwa akili tu za kawaida lakini sio kwa namna ya rohoni, na ndio maana tumewapiga gepo. Anasema lakini mtu wa rohoni huyatambua yote. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote. Mwambie jirani yako, mtu wa rohoni huyatambua yote. Mtu wa rohoni huyatambua yote. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, utagundua kwamba mingi kati ya mijadala ambayo inaendelea, mijadala ambayo inachanganya akili za Wakristo wengi, ni mijadala ambayo inazalishwa na watu ambao wamelifahamu neno hapa tu, si ndio? Hivi Mungu aliumba dunia siku ngapi? Hivi kwa siku sita Mungu anaweza kaumba dunia? Mjadala tayari ushazaliwa. Hivi Yesu ni Mungu kwa maana gani? Kwa sababu hawa jamaa wamelielewa neno intellectually hapa tu kichwani hapa, hawajalielewa hapa. Kwa hiyo hakuna namna ambayo fahamu zao zinaweza zikaenda beyond akili zao za kawaida. Alhamisi nilikuwa nazungumza kwamba kama Mungu angehitaji kutufundisha au kama Biblia ilikuwa ni maalum kabisa kutufundisha namna ya kuumba dunia, Mungu angezungumza tu katika kitabu cha Mwanzo juu ya kuumba dunia. Kwamba jamani, mkitaka kuumba dunia, fanyeni moja, mbili, tatu, mtakuwa tayari mmeshaumba dunia. Lakini Mungu hakuwa na haja ya kujibu hayo maswali, namna gani dunia inaumba? Wewe dunia kuumba inakusaidia nini kujua? Inakusaidia nini? Na ndio maana kuna vitu ambavyo Mungu havizungumzi kwa sababu havikusaidii chochote. Anachotaka ni kukusogeza wewe karibu na mwanae. Dunia hiyo imeumbwa kwa siku moja, siku mbili, siku tatu, siku sita, siku saba. Hiyo sio kazi yako. Ingekuwa kazi yako, angelifunua. Torati inasemaje 29? Anasema kwamba mambo ambayo yalikuwa kwa ajili yetu Mungu aliamua kuyafunua isiwe siri, lakini yale ambayo yalikuwa ni siri yake akayaficha. Na nikazungumza jambo la hatari sana ambalo shetani pia analifanya. Shetani anapokota andiko na kukuletea, anataka kukuambia kwamba nyuma ya lile andiko upo ukweli wa msingi ambao Mungu hayupo tayari kuufunua, ila ni watu tu maalum ndio wanaweza kuufunua, including yeye mwenyewe shetani. Angalia, Mungu alimfuata Adam na Eva, aliwaambia kwa uwazi kabisa, wala hakuwaficha wala kuwaletea story. Akamwambia, sikia, haya matunda yote nimewapa. Hili tunda la mti wa katikati msile, mkila mnakufa. Akaondoka. Alafu shetani alipokuja akaanza kuambia, eti amesemaje? Haya matunda yote msiale. Alianzia mbali, alianza kuwavuta akisema hapana. Hajasema haya yote tusiale. Akasema haya tuyale, lakini hili tusile. Shetani akawa anawavuta kuwafundisha kwamba nyuma ya kile Mungu alichokizungumza kuna ukweli aliouficha ambao nyie hamstahili kujua mpaka mimi niufunue. Hii ipogo mpaka leo kwa makanisa. Nakupa revelation moja. Nisikize nikupe hii revelation na hautaielewa. Sasa mzee, kama sitaielewa si ukae nayo? Kanayo kama sitaielewa. Mimi nini sasa kama siwezi kuelewa? Kwa sababu Mungu wangu anataka kuzungumza yale nitakayo yaelewa na si vinginevyo. Kama anajua kwamba hichi sitakielewa, hatazungumza. Sababu atanichanganya. Aliwaambia wanafunzi Yesu wakati anaondoka, anasema kwamba nina mambo mengi sana ya kuongea na nyie, lakini you are too young. Nyie ni wadogo sana, vijana tu katika wokovu kuyaelewa. Sasa mimi naondoka, atakuja Roho Mtakatifu atawafundisha yote. Si ndio? Atawafundisha yote. Ah! Si kuna mtu ananielewa hapa au naongea vitu vingi sana leo? Kuna mtu ananielewa? Wangapi wananielewa? Nyosha mkono wako juu kama unanielewa. Wangapi wananielewa? Kwa ukweli ni kwamba wajibu wa kufahamu neno ni wa kila moja. As long as umeokoka, huo wajibu ni wako. Kwa watu ambao hawajaokoka atalifahamu neno hapa, wewe unatakiwa kulifahamu hapa na hapa. Hakikisha hicho kitu kichwani na moyoni neno limekaa. Yaani hakikisha hiyo kitu ina balance hapo. Usifahamu tu hapa peke yake. Hapa ukapotezea ukasema hamna kwa sababu liko hapa. Hakikisha pote limekaa vizuri. Limebalance. Pote limekaa vizuri. Sasa wakati ambapo hawa watu wasiookoka wako limited katika namna hizo mbili, kwamba cha kwanza hawezi kulifahamu neno kwa sababu hawezi kulipokea, lakini pia hawezi kulielewa. Sisi ambao tumeokoka pia kuna namna tuko limited katika kulifahamu neno. Na nataka nizungumzie hapa. Na hii ndio namna ambayo inawalimit watu wengi, mpaka mtu anasema, "Yaani nikiwa nasoma Biblia naona kama kichwa kinauma kuanzia hapa, afu kinakuja mpaka hapa." Ni kwa sababu kuna namna huko limited. Moja kati ya vitu ambavyo vinawalimit watu waliookoka katika kulifahamu neno la Mungu ni immaturity, kutokukua kiroho. Kutokuwa kiroho. Na nizungumza kwa muda mrefu sana juu ya somo zima la ukuaji, nikasema ukuaji wa kiroho ni tofauti kabisa na ukuaji wa kimwili. Daktari Mwasiposia yuko pale, anaweza akatusaidia vizuri. Mwasiposia, mtu anapozaliwa
ana amri ya kusema kwamba mimi sikui natulia baba. Hana hiyo amri, inatokea tu automatically anakuwa, si ndio? Ni tendo ambalo sio la hiari, si ndio? Lakini ukuaji wa kiroho upo hivi. Yaani kwenye ukuaji wa kiroho mimi naweza nikabunda nikasema sikui. Yaani hapa ndio imeishia hapa. Na kweli nikabaki pale pale. Kwa sababu ukuaji wa kiroho unahitaji submission, unahitaji mtu kunyenyekea katika maongozi ya Roho Mtakatifu, na swala zima la mtu aliyeokoka kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu ni hiari yake. Hakuna mahali utakuwa umeokoka alafu Roho Mtakatifu atakuja, "Wewe mkabeni wewe, tunakuongoza kuanzia leo." Hakuna hicho kitu. Hakitakuja kutokea. Kwa wewe ndio unayeamua kwamba sasa Mungu nipo tayari. Nataka kuongozwa na wewe. Na yeye anaanza kukufanya ukue viwango kwa viwango. Angalia hapa kuna maandiko ambayo Paulo analalamika sana mpaka uchungu unaniingia mimi. Sura ya 3 ya Korinto wa kwanza. Yaani napata uchungu. Paulo anaandika hii barua kwa uchungu. Ni kama analia vile. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema hivi, angalieni. Alafu tutasoma Waebrania. Tutasoma Waebrania. Nazungumza nirudia hapa nyuma, naona kuna watu wanaweza sio wameelewa sana. Ni hivi. Nimezungumza kwamba huwa mara nyingine tunahisi kwamba we are not qualified enough kulifahamu neno la Mungu, kwa sababu tukijipima sisi na wachungaji zetu tunaona kwamba wao ni bora kuliko sisi, kwa pengine Mungu alikusudia wao wafahamu sana kuliko sisi, kitu ambacho sio cha kweli. Mungu amelitoa neno lake kwa kila mwenye mwili, kila anayempokea ili aweze kulifahamu, si ndio? Kwa mtu ambaye hajaokoka hata alifahamu neno la Mungu, kwa sababu kwanza hawezi kulipokea kwa shauku kwamba limbadilishe maisha yake, na cha pili ni kwamba hawezi kulielewa kwa sababu amefunga hapa, si ndivyo? Hapa amefungua, lakini hapa moyoni amepafunga, kwa hawezi kulielewa. Lakini mtu ambaye ameokoka pia ana uhakika wa kulielewa neno la Mungu kwa asilimia zote, lakini kuna namna amekuwa limited na yeye, kwamba kuna vitu asipovifanya hawezi akalielewa neno la Mungu. Na moja kati ya vitu hivyo ni kumruhusu Roho Mtakatifu afanye process ya ukuaji ndani yake. Manake immaturity, kutokukua kiroho, kutakufanya usilifahamu neno la Mungu. Ndio kitu ambacho nakizungumzia hapa. Angalia pia anavyoandikia jamaa wa Korinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitna, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Kwa anazungumza kwamba mimi nilikuwa na mambo mengi ya kuzungumza na nyie, lakini kwa sababu ya tabia zenu nitakuwa tunawapa maziwa siku zote kwa sababu hamjakuwa kiroho. Okay, sitaki niongee sana hapa. Twendeni Waebrania pale, itatupa vizuri kitu kingine ambacho tukikunganisha na hicho cha hapa wa Korinto, tutapata jambo moja ambalo ni timilifu kabisa. Waebrania sura ya 5, mstari wa 11 na 14. Anasema hivi. Okay, nianzie juu kidogo hapa. Naomba tuanze mstari wa 8. Tuanze mstari wa 7, sio mbaya. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedek, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Mstari wa 12, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Hapa kuna pointi ya msingi sana, nitairudia hapa. Anasema kwamba sisi tulitakiwa kuzungumza na nyie mambo magumu, lakini kwa sababu nyie ni wavivu wa kusikia, tutaendelea kuzungumza na nyie mambo laini laini tu. Kwa kuna siri mtazikosa kwa sababu hamjaamua kusikia, hamjaamua kukua katika kusikia. Alafu anazungumza tena pale kwamba sasa hivi kwa level mliopo ilitakiwa muwe walimu wa kufundisha neno kwa watu wengine. Lakini nyie bado ni watoto tu, mnahangaika pale pale kila siku tunawafundisha vile vile, tunawapa tu maziwa na vitu kama vile.
Alafu anazungumza sasa katika mstari wa 14 kwamba lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Na hapa ndipo ukuaji ulipo. Ulichozoeza akili yako kufanya kitaditamine ukuaji wako kiroho. Umezoeza akili yako kufanya nini? Umezoeza akili yako kusoma neno na kulipokea neno la Mungu, au umezoeza akili yako kufanyaje? Hakuna kitu kigumu kama kumhudumia mtoto. Asubuhi tulipokuwa kanisani, nitoa mfano, kuna dada yetu hapa, mama Jona. Yeye sasa hivi ana mtoto wake mzuri anaitwa Joan, ana miaka 2 na anahangaika kumwachisha kunyonya yule mtoto. Ni mziki. Ni mziki. Na ndivyo ilivyo mziki kwa watu ambao hawakui kiroho, alafu anataka tuwe tuna treat ndani ya kanisa kama watoto. Hivyo umempigia simu fulani anakuja kweli leo? Na usipompigia ananuna kwa sababu hajapigiwa simu. Usipompa kuimbisha ananuna na anaama. Hajapewa kuimbisha. Ni watoto kama Joan wanasumbua kuacha nyonyo. Mwambie jirani yako zisumbue kuacha nyonyo. Inapofikia point ya kuacha, liache. Wewe unatakiwa kupata chakula kigumu. Anasema kwamba hawa watu ambao wanakula chakula kigumu ni watu ambao akili zao zimefanyaje? Zimezoezwa. Manake sio kitu cha kusoma mara moja na kuacha. Sio maarifa ya kuyatafuta mara moja na kuacha. Manake ni maisha ya kila siku ya watu. Wewe kama mtu uliokoka, maisha yako ya kila siku yanatafsiriwa na nini? Kipo kitu zaidi ya wewe kuwa na ile daily routine ya kwenda kazini na kurudi? Kipo kitu zaidi ya wewe kuchat kwenye group za WhatsApp? Kipo kitu zaidi ya kwenda kanisani na mazoezini? Kipo kitu ambacho natakiwa kitawale sehemu kubwa maisha yako, na kitu hicho ni neno la Mungu. Usiporuhusu kitawale hicho, utakuja kanisani sawa, utafanya mazoezi na kila kitu, lakini kama hapa hamna kitu, umeumia mwanangu. Sehemu kubwa maisha yako inatawaliwa na nini? Kwa maturity inahitaji mtu ambaye atamwachia Roho Mtakatifu nafasi ya kufanya kazi ndani yake. Na kama mtu hawezi kumwachia Roho Mtakatifu nafasi ya kufanya kazi ndani yake, maana yake huyu mtu hawezi akakua. Na kama hawezi akakua, hawezi kulielewa neno la Mungu. Maandiko yanazungumza katika Galatia sura ya 4 kwamba mrithi awapo mtoto mdogo hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Lakini atashikiliwa kwanza katika utawala wa wale watu ambao wapo juu yake, mpaka pale atakapokuwa matured enough, ndo atasema sasa huyu anaweza kujitegemea. Na ndani ya kanisa tupo na watu ambao ni warithi lakini ni watoto. Kwa bado kuna vitu ambavyo Mungu anavyo kwa ajili yao na hajawapa in full, hajawapa kwa sababu anajua huyu nikimpa huu muujiza unamuua. Hajakuwa. Nishazungumza kitu mara nyingi katika somo la growth kwamba muujiza ule ule ambao Mungu anaweza akambariki mtu fulani na akampeleka mahali fulani, akipewa mtu ambaye hajakuwa kiroho, umemuua. Angalia kitu kinachotesa kanisa sasa hivi. Okay, mtanisamee kama kuna watu na waudhi, na mtanisamee kweli kweli. Kuna watu ambao ni kweli wanazo karama za unabii ndani yao. Sio kila nabii ambaye tunanyoshia vidole kwa nje huyu ni manabii wa uongo. Hapana, wewe hapana. Mungu anafanya. Na wapo manabii ambao ni wa kweli kabisa, wapo hapa Tanzania, wapo. Yaani kama wewe hujaona usiseme hawapo. Wapo hata kama macho yako hayajaona. Lakini pia katikati yao manabii tunao manabii wengi ambao hawajapevuka kiroho. Kwa wamepewa karama, unajua Mungu anapokupa, nilizungumza siku nyingine juu ya karama za roho tulipokuwepo kambini, si ndio? Nikasema karama, Mungu anapotoa karama huwa haijalishi umekuwa kiasi gani kiroho. Na hii hapa kuna watu wanasema hapana basi hapana. Ni kweli ninachokuambia. Hatari iliyopo ni kwamba Mungu ametoa karama kwa watu ambao hawajakuwa na hawana time ya kukua, na ndio maana wanazimisuse hizo karama. Kwa wapo manabii ambao kweli kabisa Mungu amewaita na ameweka kitu ndani yao. Lakini kwa sababu hao watu wamesharidhika na ufunuo wa mara moja ambao Mungu aliwahi kuwafunulia wakasababisha uponyaji, basi atatembea hapo hapo siku zote. Kwa hiyo kama Mungu alimwambia mtu bwana chukua haya maji impe hezi ana vidonda vya tumbo anywe atapona, mtu akampa hezi maji, jamaa akanywa akapona vidonda vya tumbo, nabii akaona imefanya kazi, kesho wote mnaleteshwa maji. Watu wameridhika pale kwa sababu viongozi wao wamekaa hapo. Narudia kitu nilichozungumza Alhamisi. Tulikuwa tunafanya live siku nyingine Insta live na brother Zoravo, na tukawa tumeongea vitu vingi. Katika vitu vingi ambavyo tuliongea ili wimbi la kanisa sasa hivi kutoka kwenye imani na kwenda kwenye visaidizi vya imani. Na Pastor Rela, tuko pia na Pastor Rafael Rela, akazungumza jambo la msingi, akasema sasa hivi mtu yupo tayari umpige hata vibao vitatu vya uso pa pa pa, lakini sio uvunje chupa yake ya mafuta aliyopewa na nabii, mtagombana. Si mmeona kanisa lilipo sasa hivi?
Mmeona kanisa lipo sasa hivi, tupo babaya kweli kweli. Lakini tumaini letu sio kwenye mafuta. Yani sisi hatutaki kukaa hapo. Sisi tunatakiwa kutoka hapo. Tulifahamu neno linataka kitu gani. Tumaini letu alipo kwenye maji. Manake Mungu ni mponyaji hata kama hatatumia maji. Yeye ni mponyaji tu. Hata kama ataniambia nipake mafuta, yeye ni akiamua anaweza akaniponya bila mkate. Anasema mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate, yani kwa kila neno ambalo anazungumza. Naweza nisife njaa hata bila kula kama yeye atazungumza kwamba mzee utakufa. Inawezekana. Kabisa. Sasa watu they are too immature ndani ya kanisa, ni wachanga sana kiasi ambacho wanaweza akaambiwa lolote na wakafanya. Ni jambo la hatari sana. Kwa kama Mkristo au mtu aliyeokoka hata kuwa kiroho ana limit utendaji wa Roho Mtakatifu ndani yake kumfunulia maana halisi ya vile ambavyo yeye Roho anataka kuzungumza na mtu huyo kupitia neno la Mungu. Huyu mtu atashindwa kutembea hapo. Praise team John mbele hapa. Nimalizie kitu cha mwisho. Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini ni muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Maana yake muamini anapomruhusu Roho Mtakatifu atende kazi ndani yake, huyu muamini anakuwa. Na anapokuwa anakuwa na uwezo wa kujitegemea pasipo msaada wa viongozi wake wa kanisa. Na hii haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu anamtoa muamini kwenye eneo la unyenyekevu kwa viongozi wake na kumfanya awe juu ya viongozi wake. Hapana, maana yake anampa uwezo wa kusimama hata mbali na viongozi wake. Hata akiwa mbali na viongozi wake wa kiroho, ana uwezo wa kujisimamia na kufanya yote ambayo yeye kama mtu aliyeokoka anatakiwa kuyafanya. Lakini pia anamuelewesha mtu neno la Mungu. Kuna hichi kitu. Roho Mtakatifu anachokifanya ndani ya mtu, anatoa ujinga wako ili uweze kuelewa neno. Natafuta mfano mzuri hapa. Mfano mzuri ni kama ili neno la Mungu, alafu hapa katikati kuna neti. Waga mfano niwe kutoa tena mara nyingine. Hapa katikati kuna neti. Manake mtu ambaye anatakiwa alisome ili neno, kama hapa katikati kuna neti au kuna kiambaza chochote, atashindwa kufanyaje kulisoma kule, kulielewa ile neno. Manake Roho anafanya sio kufunua revelation iliyojificha nyuma ya maandiko. Maandiko tayari yameshatoshelezwa huku na kweli yote ya Mungu. Tatizo halipo kwenye maandiko, tatizo lipo kwa mtu anashindwa kuyaelewa maandiko kwa sababu hapa katikati kuna kiambaza kinamtenga na kweli iliyopo kwenye maandiko. Kwa Roho Mtakatifu anachokifanya ni kutoa vile viambaza vyote vilivyo ndani ya macho yetu au mbele ya macho yetu ndani ya mioyo yetu ili sisi tuweze kuelewa neno linazungumza nini. Hicho ni kitu ambacho Roho Mtakatifu anakifanya. Na kama wewe kama mtu uliokoka hauna ratiba ya kusoma neno, hawezi akafanya hicho kitu. Na hilo jambo la pili ambalo namlimit mtu aliyokoka kufahamu neno la Mungu. Jambo la kwanza ambalo namlimit mtu aliyokoka kufahamu neno la Mungu ni kutokuwa tayari kumruhusu Roho Mtakatifu amkuze kiroho. Jambo la pili ni kutokuwa tayari kujihusisha na kulisoma na kulielewa neno kila siku. Kitabu cha Timotheo, namalizia hapa, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Ukisoma pale na mstari wa 13, utaona wakati ambao Paul yupo gerezani. Okay, tusome hapa mara moja. Wakati Paul yupo gerezani, anatuma watu, anamtuma mtu, anamwambia kwamba niletee na vitabu vyangu kuniendelee kusoma. Manake hakujali yupo kwenye mazingira gani, hakujali yupo kwenye situation gani, alijali wajibu wake wa kila siku. Na wakati mwingine wao Timotheo alikuwa anaandikiwa barua na Paul, Paul akamwambia Timothy kwamba hakikisha unafanya bidii sana katika kusoma, si ndivyo? Kufundisha na kulielewa neno la Mungu. Kuwa na Roho Mtakatifu hakubadili uhitaji wa muamini kulisoma neno. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuelewesha neno anahitaji ndani yako pale pana nini? Pana neno. Kwa kama ndani yako hamna neno, atalifunua neno lipi ili wewe uweze kulielewa? Manake anafanya kazi na lile neno lililo ndani yako. Na sio mahali pengine popote. Sio neno lililo kwa mchungaji, sio neno mahali pengine popote. Ni neno ambalo lipo wapi? Ndani yako. Ndio analifanyia kazi lile. Sasa kama wewe hauingizi kitu ndani yako, unategemea yeye anafanyaje kazi na hilo neno? Ni kitu kigumu sana. Wakati ambao Paul anamwachia Timotheo kanisa la pale Efeso, ni wakati ambapo kanisa lilikuwa linakabiliwa na walimu wengi wa uongo, na Timotheo kwa namna yote asingeweza kukinzana na walimu wa uongo isipokuwa kwa kuyatafuta na kuyapata maarifa pasipo uvivu. Ndio wakati ambao tupo nao sasa hivi. Wakati ulionao ni mbaya sana, na ni wakati mbaya zaidi kwa sababu adui anatumia hata maandiko matakatifu kudanganya. Ni wapi utakimbilia upate ukweli ulio sahihi kama wewe hauna muda na Mungu wako? Kama adui yako anatumia hata silaha unaodhani ni kinyume na maangamizi kwake, yeye anaitumia kukuangamiza wewe. Ni wapi utakapokuwa salama? Wewe usaidie sana. Kwa adui anaponukuu maandiko na kukuletea, anahitaji wewe au inahitajika wewe uwe tayari
kuapply right interpretation, kujua maana halisi ya lile andiko. Alipomwambia Yesu jitupe kutoka juu mpaka chini, katika muktadha wa lile andiko, mtu ambaye angejitupa kutoka juu mpaka chini angeokolewa kabisa. Lakini katika muktadha wa hapa andiko ambapo adui analinukuu lile andiko, ukijitupa pale umeumia kabisa. Na Yesu alijua hilo jambo, akasema huyu jamaa anataka nimjaribu Mungu na sitafanya hicho. Na hauwezi kalijua hilo kama haujajua maandiko yanamaanisha nini pale. Sasa huu wajibu wa kulifahamu neno la Mungu sio wa Pastor Sam. Hata huko kanisani kwako, wajibu wa kulifahamu neno la Mungu sio wa mchungaji wako. Hebu zungumza na moyo wako, sema wajibu wa kulifahamu neno la Mungu. Nisikie sauti za watu walio hai. Wajibu wa kulifahamu neno la Mungu sio wa mchungaji wangu, ni wa kwangu. Wajibu wa kuliishi neno la Mungu sio wa mchungaji wangu, ni wa kwangu. Ukisimama hapo umeshamaliza kazi yote. Mungu akubariki sana. Simama mahali ulipo.